Mheshimiwa Balozi, wakati tunasaini mikataba hii leo, pia ikumbukwe kuwa tarehe 6 Oktoba 2020 serikali zetu mbili zilisaini mikataba miwili misaada yenye thamani ya faranga za Uswizi milioni 17.80 sawa na shilingi bilioni 44.10. Kwa hiyo kwa mwezi Oktoba pekee tumesaini mikataba ya misaada ya jumla ya faranga za Uswizi milioni 33.55 sawa na shilingi bilioni 83.69. Kwa hiyo kwa mwezi huu wa Oktoba peke yake serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea msaada kutoka serikali ya Uswizi shilingi bilioni 83.69. Naomba nirudie hapo vizuri. Kwa mwezi huu Oktoba, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea msaada usiokuwa na masharti yoyote wa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 83.69 au bilioni 84. Ikumbukwe kuwa huu ni msaada kwa matakwa ya serikali ya Uswizi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kusaidia sekta ya afya nchini. Kwa hiyo hawa ni marafiki zetu wa kweli na tunawashukuru sana kwa msaada huo. Mheshimiwa Balozi, naomba nifafanue kwa kifupi lengo la kila msaada kwa misaada hii ya leo ambayo tumesaini hapa. Mradi wa uboreshaji wa afya na uimarishaji wa mfumo wa afya tumepata faranga milioni 9.75 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 24.51. Lengo kuu la mradi huu ni kuimarisha mifumo ya afya hapa Tanzania kwa kupitia mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa wenye malengo mahususi kama ifuatavyo. Kwanza, uanzishwaji wa huduma ya msaada wa kitaalamu kwa serikali ya Jamhuri ya Tanzania chini ya uratibu wa kituo cha kuimarisha mifumo ya afya kilichopo ofisi ya Rais TAMISEMI. 2, utoaji wa msaada maalum wa kitaalamu kwa serikali ya Tanzania kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Fedha na Mipango. Na mwisho, uundaji wa kituo cha mawazo rejea think tank ya kitaifa kama kamati tendaji ambacho kitaainisha pengo katika ujuzi na namna bora ya kuziba pengo hilo kwa utaratibu ambao utaendana na utumiaji wa mfumo wa afya ya jamii ulioboreshwa. Mfumo wa kupata dawa hata kwa wauzaji binafsi unaojulikana kama Jazia Prime Vendors. Na usimamizi wa teknolojia ya afya. Programu ya pili ya kutokomeza malaria Tanzania tumepata faranga milioni 6 ambazo ni sawa na bilioni 15.08. Lengo kuu la programu hii ni kuendeleza mafanikio makubwa ya kudhibiti malaria ambayo Tanzania imeyapata kwa kutumia mbinu mbalimbali katika kipindi cha utekelezaji wa malengo ya maendeleo ya milenia, yani kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2015. Malengo mahususi ya programu hii ni kama yafuatayo. Kwanza, kuwezesha mpango wa kudhibiti malaria Tanzania kwa lengo la kuondoa kabisa vifo vinavyotokana na malaria na kupanua wigo wa maeneo yasiyokuwa na malaria, wanaita malaria free zone, hadi nusu ya nchi nzima ifikapo mwaka 2030 kupitia utambuzi wa maeneo hatarishi kwa malaria nchini. 2, kuwezesha Tanzania kuwa na ushirikiano wa nchi jirani kupitia taasisi za kiuchumi na za kikanda kutekeleza mikakati ya kisekta ya kuzuia maambukizi mapya ya malaria. Na 3, mwisho, taasisi za kitaaluma za Tanzania kwa kushirikiana na washirika wa Uswizi kuendelea kutoa taarifa zenye ubora na kubadilishana uzoefu ili kuwezesha mapambano dhidi ya malaria na kuandaa sera za kuitokomeza ili kufikia malengo ya kutokomeza malaria ya mwaka 2030. Mheshimiwa Balozi, programu hizi zitachangia juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufikia lengo la sera ya afya kwa wote
universal health coverage na kupunguza malaria Tanzania. Hii pia inadhibitisha ushirikiano wa kirafiki uliodumu kwa miaka mingi kwa lengo la kuboresha maisha ya watu wetu. Mheshimiwa Balozi, nchi zetu mbili zina uhusiano mzuri sana, kama nilivyodhibitishwa na ongezeko la idadi ya miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na serikali ya Uswizi. Miradi ya program zinazoendelea kugharimia zaidi ya faranga milioni 65.3 sawa na shilingi bilioni 164.12, na miradi iliyokamilika ya faranga za Uswizi milioni 59.87 sawa na shilingi bilioni 150.87, ambayo ni misaada. Tunashukuru sana serikali ya Uswizi. Mheshimiwa Balozi, kutokana na uboreshwaji na utoaji wa huduma za afya, makadirio ya umri wa mtu kuishi life expectancy umeongezeka kutoka wastani wa miaka 50.2 mwaka 1990 hadi kufikia miaka 63.1 mwaka 2015 na miaka 65 mwaka 2018. Hii imetokana na kuongezeka kwa idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya nchini kutoka vituo 7,014 mwaka 2015 hadi vituo 8,800 mwaka 2020. Na hapa nitaomba niwapatie takwimu vizuri. Naomba niwapatie takwimu vizuri. Mwaka 2015 idadi ya hospitali za rufaa zilikuwa 22. Kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 idadi ya hospitali za rufaa ziko 28. Maana yake kuna ongezeko la hospitali za rufaa 6. Na ongezeko hili ni 27.3%. Idadi ya hospitali za halmashauri mwaka 2015 zilikuwa 77. Kwa maana yake tangu tupate uhuru tulikuwa na hospitali 77 mpaka mwaka 2015. Lakini kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020 hospitali za halmashauri zimekuwa 178. Maana yake kuna ongezeko la hospitali mpya kwa kipindi cha miaka 5, hospitali 101. Ongezeko la 131.2. Idadi ya vituo vya afya mwaka 2015, kwa maana yake tangu tupate uhuru mpaka mwaka 2015 vituo vya afya vilikuwa 718 nchi nzima, na kufikia mwaka 2020 vituo vya afya vimekuwa 1205. Maana yake kwa kipindi cha miaka 5 vituo vya afya vilivyoongezeka ni 487. Hili ni ongezeko la 67.8. Idadi ya zahanati, Kiswahili maarufu dispensary kama kilivyo Kiingereza, mwaka 2015 zahanati zilikuwa 6,044. Mwaka 2020 mpaka sasa mwaka 2020 zahanati ni 7,242. Ongezeko la zahanati kwa kipindi cha miaka 5 imekuwa ni zahanati 1,198. Hii ni sawa na ongezeko la 19.8. Mwaka 2015 bajeti ya dawa kwa mwaka ilikuwa ni bilioni 31 kwa mwaka. Mwaka 2020 bajeti kwa mwaka ni bilioni 270. Hii ni sawa na ongezeko la bilioni 239 kwenye bajeti ya mwaka, ambapo ni ongezeko la 771.0. Mwaka 2015 safari za wagonjwa kwenda nje, na mara nyingi ilikuwa ni India, ukiacha Ulaya na Marekani. Wagonjwa wengi tulikuwa tunawapeleka India. Hii ilikuwa inaigharimu serikali. Wagonjwa waliokuwa kienda kutibiwa nje walikuwa ni 683 mwaka 2015. Hali ilivyo sasa 2020, wagonjwa wanaoenda kutibiwa nje kwa mwaka ni 64 tu. Maana yake kuna punguzo, sio ongezeko, la wagonjwa 619, ambapo ni punguzo la 90%
Kwa hiyo kiasi kikubwa sana cha fedha kimeokolewa kila mwaka, ambapo zinakadiriwa kuwa ni bilioni 329. Asilimia ya upatikanaji wa dawa imeongezeka kutoka asilimia 53 mwaka 2015 mpaka asilimia 94. Hayo ndo maboresho makubwa sana kwenye sekta ya afya yaliyofanyika kwa kipindi hiki kifupi, lakini pia tunatambua jitihada ya kipindi kilichopita kwa sababu ndo misingi yenyewe ya kutufanya tulipofika hapa. Vile vile serikali imeendelea kuboresha utoaji wa huduma kwa kusambaza dawa, vifaa tiba, vitendanishi na wataalamu wenye ujuzi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa Balozi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi na watumishi wa serikali yetu ambao walijitolea kwa juhudi zao kuwezesha kusainiwa kwa mikataba hii miwili. Tunawashukuru sana serikali ya Uswizi kwa kuendelea kutuamini, kwa sababu tumekuwa na mahusiano nao muda mrefu tangu serikali ya awamu ya kwanza, na wana sisi tangu kipindi hicho mpaka leo, na ndio maana mtawaona wako na sisi hapa. Na huyu ni balozi wa Uswizi Tanzania. Naomba ieleweke, huyu sio mwakilishi wa balozi, ni balozi mwenyewe. Amekuja kujumuika na sisi na ndiye niliye saini naye hii mikataba. Isije kaende katafasiriwa vinginevyo mkatutoa kwenye mistari. Mstari ndo huo. Huyu ndo balozi wa Uswizi, ametupatia bilioni 84 shilingi za Kitanzania kama msaada kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zitakazoelekezwa kwenye sekta ya afya, sekta muhimu kabisa na kipaumbele cha maendeleo kwa nchi yetu. Basi mpaka hapo naomba niwashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Now, I would like to welcome you, Your Excellency Ambassador, to deliver your speech. Karibu sana. Thank you. Mr. Dotto James, Permanent Secretary, Ministry of Finance and Planning, representatives of the government of Tanzania, Wakugurenzi, esteemed representatives of the press, wanahabari, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Katibu Mkuu ndugu Dotto, nina furaha kubwa sana kuwa hapa tena leo hii. 2 weeks ago, the two of us signed 2 bilateral agreements providing budget support towards government's programs in the social and health sector. We told ourselves that we should meet again soon. And indeed, here we are today, signing another 2 important agreements, more focused on scientific and technical cooperation between our 2 countries. As you explained, the first agreement will invest in TAMISEMI for the nationwide rollout of the Improved Community Health Fund, the CHF Ilioboreshwa insurance. The second agreement provides funding to the National Malaria Control Program to advance the malaria elimination agenda. On behalf of all my colleagues who worked long and hard to finalize these 2 agreements, I would like to thank you and all your team, who we know also worked very diligently to bring us to this important signing. Dear Sir, the Health Promotion and System Strengthening Project, HPSS, was initiated in 2011 for the purpose of collaborating with the government of Tanzania in improving the Community Health Fund so that basic health insurance is accessible to more citizens. This third phase represents an exit phase as Tanzania's single national health insurance matures. We understand that the increase in the premium from 10,000 shilling
to 30,000 shilling per household of 6 has slowed down the enrollment of households. We hope that this will not negatively impact access to healthcare. The Health Sector Public Expenditure Review 2020 has shown that CHF is an important source of funding for primary healthcare clinics, especially at council level. Within the HPSS project, the prime vendor model has demonstrated that the availability of essential medicines in clinics can be ensured in the case that the national supply chain for medicines experiences stock outs. Today, stock outs at primary care clinics is less than 5%. Ndugu Katibu Mkuu, since 2001, Switzerland has engaged strategically in the intensified fight against malaria, both through bilateral and multilateral organizations. On behalf of my government, the Swiss Tropical and Public Health Institute has provided the National Malaria Control Program with technical expertise to become one of the leading programs worldwide. The recent 6th Global Fund for TB, AIDS and Malaria replenishment saw Switzerland increase its contribution by 12.5% to 60 million Swiss francs for the next 3-year cycle. The new malaria program we signed today, entitled Towards Malaria Elimination in Tanzania, will ensure that the Global Fund resources for malaria control and eliminations have a very high impact for the benefit of people living here in Tanzania. This includes the large-scale case management and testing of novel biolarvicides to keep malaria away from councils that currently show low risk for the disease. Ndugu Katibu Mkuu, these two agreements were negotiated under the umbrella Framework Agreement on Scientific and Technical Cooperation from 1966. They will enable our two countries to pool their expertise and technical know-how to accelerate progress towards the targets stipulated in Tanzania's 5-year development plan. Today, we formalize a new contribution of US dollars 15.5 million applicable over the next 3 years. I am confident that through our joint efforts, we will be able to achieve more for the people in Tanzania. Before concluding, I would like again to express my special thanks to all those who worked tirelessly for the finalization of these two agreements. We look forward to continue and strengthen the bilateral cooperation towards the achievements of these important and ambitious goals. Asanteni sana. Kwa niaba ya Katibu Mkuu, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwanza nipende kushukuru sana Wizara yetu ya Fedha na Mipango kwa jinsi ambavyo imekuwa ikitoa kipaumbele cha pekee hususan katika sekta ya afya. Mikataba ambayo imeweza kusainiwa leo kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Uswisi. Dokumenti hizi tuliweza kushirikiana vizuri kuipitia ili tuone namna gani italeta tija hususan ya maendeleo kwa taifa letu. Kwa hiyo kuahidi na niwaahidi tu wa Tanzania kama wizara tutashirikiana ipasavyo kwa sababu tumelenga katika hayo maeneo makuu mawili. Eneo la mifumo tunaangalia hasa ni namna gani tutaweza kuifikia afya kwa wote tuliyodhamiria inapofikia mwaka 2030 kama jinsi tulivyoadhimia kuyafikia malengo yetu yale ya kidunia. Kwa hiyo hili limelenga kwenye eneo la bima ya afya ya jamii. Na eneo hili Mheshimiwa viongozi tumepiga hatua kubwa sana. Ni kuahidi Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha kwamba Wizara ya Afya tuko vizuri,
na tutasimamia vizuri matumizi ya fedha hizi kwa kushirikiana na wenzetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na mikoa na halmashauri kote ambako mradi huu unaenda kutekelezwa. Na bahati nzuri tu kwa sababu tumedhamiria kwamba hali ya afya ya wananchi wa Tanzania iimarike ili yale malengo tuliyojiwekea ya kiuchumi na malengo ya uchumi wa viwanda tuweze kuyafikia ipasavyo. Baada ya kusema hayo, naomba niishie hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.